imekuwa desturi kumwomba Mungu wakati wa shida. Anapojibu maombi yetu tukimbia na kumwacha. Mara ngapi umeongea na Bwana? Je, ni wakati wa shida au ni wakati wa kuhitaji kuweka mambo yako sawa? Leo kwetu imekuwa desturi kumwomba Mungu wakati wa shida. Anapojibu maombi yetu tukimbia na kumwacha. Ongea na Bwana, ongea nae wakati wa shida, wakati wa raha. Umweleze masumbuko yako, akijibu rudi kushukuru. Ndivyo Yesu alivyotufundisha alipokuwa duniani. Ongea nae, ongea nae, ongea nae kila wakati. Ongea na Bwana, ongea nae wakati wa shida, wakati wa raha. Umweleze masumbuko yako, akijibu rudi kushukuru. Ndivyo Yesu alivyotufundisha alipokuwa duniani. Ongea nae, ongea nae, ongea nae kila wakati. Jaribu na shida viki kusonga, kimbili ola koliko wapi? Changamoto zinapokuandama, je, wa mwita nani? Siri ni moja ndugu na kueleza, mwambie Yesu shida zako. Hata magumu ya japozidi, yeye ata kushindia. Jaribu na shida viki kusonga, kimbili ola koliko wapi? Changamoto zinapokuandama, je, wa mwita nani? Siri ni moja ndugu na kueleza, mwambie Yesu shida zako. Hata magumu ya japozidi, yeye ata kushindia. Ongea na Bwana, ongea nae wakati wa shida, wakati wa raha. Umweleze masumbuko yako, akijibu rudi kushukuru. Ndivyo Yesu alivyotufundisha alipokuwa duniani. Ongea nae, ongea nae, ongea nae kila wakati. Ongea na Bwana, ongea nae wakati wa shida, wakati wa raha. Umweleze masumbuko yako, akijibu rudi kushukuru. Ndivyo Yesu alivyotufundisha alipokuwa duniani. Ongea nae, ongea nae, ongea nae kila wakati. Ongea na Bwana, ongea nae wakati wa shida, wakati wa raha. Umweleze masumbuko yako, akijibu rudi kushukuru. Ndivyo Yesu alivyotufundisha alipokuwa duniani. Ongea nae, ongea nae, ongea nae kila wakati.